Alright, itagat ko ganyan chitab ko lenji ni tseta inyuru lugu gabi mit ko ngeten kiti chitab lugu anan kiti chitab ninyon television ke guru na Cynthia Terrera ago en lugu gala ko gebendi ke ganop to age anan ke bendi ke gere gele ko ginda arurutse ga ngatutik chene ne chibo ke ganop to en talenda isha ga tienwa ge chibo emoni hasi ge gere gele ka nyuru nin tieni gel chi na talenda isha ko ga netan ko gosip ke a ko minister en ministry notan ne television agenda culture hat ak heritage notan ko Aisha Juma ne kamwa ko le gebendi kisirto en bunge ngatutik chekibendi kogere kole kakitoret ak kanapta tienik tugul chebo emoni misung ko tienik choto chekibo keny ak chekanapta bitoshek chebo bororioshek cheterter en emoni. Sababu muziki ni uchumi, muziki ni entertainment, na ndio maana unaona mimi kule Nairobi hivi sasa tumeanza kuhakikisha ya kwamba mwanamuziki hawezi kudhulumiwa. Tumesema hatutaweza na haitawezekana tena wale ambao walikuwa ni cartels katika music industry hivi sasa siku zao zimeisha. Itakuwa ni pesa kwa mwanamuziki kwanza, na hiyo ndio kauli mbiu ya rais wetu wa jamhuri yetu ya Kenya. Mwanamuziki kwanza, pesa mfukoni kwa mwanamuziki, mengine yote yataendelea kufuata, lakini kwanza tunasema pesa kwa mwanamuziki. Na hiyo tumelipigia mbizi kuhakikisha ya kwamba wanamuziki wetu ndani ya Kenya yetu, tunasema pesa kwa mwanamuziki. Na hiyo tumelipigia mbizi kuhakikisha ya kwamba wanamuziki wetu ndani ya Kenya yetu, kila mtu anafaidika na ile talanta kwanza. Through your committee in county assembly, the chair or rather any other member aweze kuleta mswada, tuwe na sheria ambayo mimi Aisha Juma hivi sasa mwaka wa kiserikali unaokuja. Alright, na tena kongala letter na minister anan CS Aisha Juma.